Jambo lingine ni kutoa salamu. Mke wangu ametuma salamu nyingi sana kwenu. Amen. Amesema ukifika nisalimie kanisa lote la pale kwetu Kifuru. Haleluya. Na ameanza salamu tena leo asubuhi amezituma. Ndio maana tena mnaona ninazitoa tena. Ametuma salamu kwa mchungaji, ametuma salamu kwa mke wa mchungaji, kwa dada Charity, kwa katibu, kwa dada Upendo wa Yesu, na akasema kwa kanisa lote wasalimu. Je, mnakubali kupokea salamu zake? Amen. Bwana awabariki sana. Na mimi binafsi nimetembea salama kutoka Kongo hadi kufika hapa. Bila shaka sio safari rahisi, ni safari nzito, lakini kwa neema ya Mungu tumetembea vizuri. Basi kwa sababu muda wangu ni finyo, wacha niingie moja kwa moja kwenye neno. Hivi ni saa ngapi? Saa 5:20. Aya. Tajaribu kujifinya kidogo kidogo. Saa 1:30 Aya, basi kwa heshima ya usomi wa neno la Bwana niwaalike tusimame na tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso. Nafikiri upo tayari ya Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza verse 22. Verse 22 hadi 23. Karibu. Soma kusema Kristo. Efeso 1:22-23. Ndio. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno hili ni neno lako mwenyewe, na tunaamini mtafsiri pekee wa neno hili ni wewe, Roho Mtakatifu. Ni muda tena Baba, tunakuhitaji uje ukanene kupitia kinywa chako. Maneno haya Baba yakafike katika mioyo na nafsi za wana wako, isiwe tu kama kawaida, lakini Baba kitu fulani kitendeke ndani yao. Big November hii tunaiweka wakfu tena katika mikono yako. Baraka za kipekee zikaonekane kwa wana wako katika Big November hii Baba. Wacha wale ambao wajampata Roho Mtakatifu wakampate, wacha wale ambao wajazaliwa mara ya pili wakadhaliwe mara ya pili. Tunaomba baraka zako, uponyaji wako ukajae kila kona, wengine wapone hata tu kwa kusikiliza neno. Amani yako iwe nasi katika ibada hili mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen. Ndio, naweza kuketi chini. Katika asubuhi ya leo, siku hii yetu ya kwanza ya Big November, imependeza Mungu tule neno hili ambalo kichwa au somo la neno ni siri ya mwili wa Kristo. Amen. Siri ya mwili wa Kristo. The mystery of the body of Christ. Hallelujah. Kitu cha kwanza ndugu zangu, ningetaka muelewe kanisa ni nini. Amen. Kanisa ni nini hasa, kwanza kwa kwanza, au mwili wa Yesu ni nini? Tuko pamoja? Amen. Mwili wa Kristo sio jengo. Amen. Mwili wa Kristo sio muundo fulani. Mwili wa Kristo sio dhehebu. Haleluya. Isipokuwa mwili wa Kristo ambao mpendwa amesoma hapo ni umoja wa watu waliozaliwa mara ya pili, waliojazwa na Roho Mtakatifu na ambao wanaongozwa na neno. Semeni amen. So huo ndio unaitwa mwili wa Kristo. Ina maana Kristo leo ana mwili wake. So tunataka sasa tuzungumze kuhusu siri iliyo katika mwili wa Kristo. Haleluya. Kristo alipozaliwa hapa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa 18, habari za Yesu zilipokuja kwa ajili ya Yesu kubatizwa, malaika alipokuja alikuja na ujumbe, akaambia Bikira Maria utazaa mwana, na akamwambia utamuita jina lake Yesu. Haleluya.
Malaika Gabrieli alipoleta habari, hakuambia Maria kwamba utamuita jina lake Kristo, ila alisema utamuita jina lake Yesu. Na kwani mtoto alipozaliwa akaitwa jina lake Yesu. Amen. Sasa huyu Yesu, baada ya yeye kuzaliwa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 utasikia pale mitume wanasema ya kwamba Yesu, Mungu akamfanya Yesu kuwa Kristo. Amen, amen. Kwa hiyo Yesu akapata tanto nyingine ya kuitwa Kristo, akageuka kuwa Yesu tu, alafu akawa Yesu Kristo. Na wakati Yesu alipokuwa Kristo pale msalabani, sote tunajua Yesu alipofariki aligawanyika sehemu 3. Haleluya. Mwili ukapelekwa kaburini, roho ikaenda mbinguni, nafsi ikashuka kuzimu kwa ajili ya kufungua wale waliokuwa wamefungwa na shetani ibilisi. Sasa baada ya roho kutoka, ambaye ndiye Kristo, sababu Kristo maana yake mpako mafuta. Mpako mafuta maana yake anayebeba upako, na upako ni nini? Ni Roho Mtakatifu. So baada ya ule roho kutoka ndani ya mwili Yesu, ule roho ikabidi atafutiwe mwili mwingine ambako atakaa ndani. Amen. Yaani ule Kristo, ikabidi Kristo apate mwili mwingine tofauti na ule mwili Yesu. Haleluya. Huo mwili mwingine ambao ni tofauti na mwili Yesu, ambao Kristo anakaa ili kuendelea na kazi, ndo wewe na ndo mimi. Sema wewe. Ina maana mwili wa Yesu ni nani leo kiharaka? Sio dhehebu. Narudilia tena. Mwili wa Yesu sio muundo. Mwili wa Yesu sio hili jengo. Isipokuwa mwili wa Yesu ni watu waliozaliwa mara ya pili, ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu na ambao wako chini ya uongozi wa neno lao. Amen. So hicho kikundi hicho ndo kinaitwa mwili wa Yesu, na ni katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Sasa shida iko wapi na matatizo yako wapi? Watu wengi hawafahamu mwili wa Yesu. Maandiko yakasema kwamba na wengine kwenu wamekuwa ni wagonjwa wasiojiweza kwa sababu tu ya kutokufahamu habari za mwili wa Yesu. Wengine mpaka wamelala mauti kwa sababu ya kutokujua kupambanua mwili wa Yesu. Ndugu Ibra, naomba usome kidogo hapo kabla tujaenda mbali. Kuna mahali nataka tusome katika Wakorintho wa kwanza, msikize habari ya kwamba wengine wamelala hata mauti. Amen. Kwa sababu tu ya kutokutambua mwili wa Yesu. Wengine wanakufa kabisa, yani kufa, kulala mauti. Umeshakuwa tayari hapo Umeshakuwa tayari ndugu yangu Ibra? Yes. Naomba hapa ni ufungue katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28. Wakorintho wa kwanza 11:28. Nikasema lakini mtu ajihoji mwenyewe. Hapa ni wakati wa kula meza. Paulo anasema lakini mtu ajihoji mwenyewe kabla ya kuja kula meza. Na hivyo aule mkate na kunywea kikombe. Anasema maana alaye kikombe hicho na kunywa huo mkate, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Eti hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo, eti kwa sababu hiyo ya kushindwa kupambanua mwili, nenda polepole hapo ili watu waelewe vizuri. Kwa sababu ya kutojua kupambanua mwili huo wa Kristo, wako wengi kwenu, eti wako wengi kwenu walio hawawezi, ambao hawawezi. Haleluya. Ndio chanzo cha matatizo mengi miongoni mwa watu, kutokujua kupambanua mwili wa Yesu Kristo, kutojua kuelewa mwili wa Kristo. Na wengi wako miongoni mwetu hawawezi kwa sababu ya kushindwa kupambanua mwili wa Kristo. Endelea. Na dhaifu, na wengine ni wadhaifu. Na watu kadha
sikiliza hapo, eti na watu kaza wakaza wamelala. Hii kulala hapo maana yake kufa. Haleluya. Ndio maana inabidi kuwa makini sana na mwili wa Kristo. Eti kuna wengi wamoja ni wadhaifu, wengine hawawezi, na watu kaza wakaza wamekufa kwa sababu tu ya kutokupambanua nini? Mwili wa Kristo. Shaleni ya wewe. Ndio maana leo wacha tuongee siri iliyo katika mwili wa Kristo. Amen, amen. Sababu msipojua siri ya mwili wa Kristo, hata utakatifu wenyewe itakuwa vigumu. Mtashindwa kuenenda katika utakatifu. Amen, amen. Nilikuwa naongea na mchungaji wetu mmoja wa utakatifu. Nikamwambia hebu soma vizuri hiyo verse inasema nini? Tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Amani na watu wote. Baadaye sasa inakuja na huo utakatifu. Ila kwanza kabla ya utakatifu kuna nini? Amani na watu wote. Amen. Na tumesema hapa mwili wa Yesu ni kundi la watu ambao wanakutana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo swali la kwanza, mtakatifu mwenzangu, kabla ya utakatifu kuna kitu hapa mbele. Amen, amen. Unaweza ukafungua hiyo verse. Kabla mtafikia utakatifu kuna jambo hapa ambalo kwanza lazima ulitimize, alafu usonge mbele. Na jambo la kwanza ni kulitafuta kwa bidii. Yes. Utalitafuta hivi pole pole. Ndio maana lazima tuambie siri ya mwili wa Kristo. Amen. Hebu soma. Waebrania 12:14. Waebrania 12:14 inasema nini? Tafuteni kwa bidii. Amen. Sikiliza hizo Kiswahili. Tafuteni kwa bidii. Kwa hiyo hili si jambo ambalo utatafuta pole pole. Ni kwa bidii. Utatoa jasho, utaumia, ila Mungu anakuambia ulitafute kwa bidii. Atafute nini kwa bidii? Kuwa na amani na watu. Kuwa na amani na watu wote. Simamia. Je, una amani na watu wote? Haleluya. Naona hapo sasa kisi mambo yanaanza kuwa magumu. Amen, amen. Sasa wewe umeruka hapa moja kwa moja ushakimbilia hapa. Hii pointi ina sehemu mbili. Si hiyo verse, si hiyo verse moja. Hiyo verse moja ina pointi mbili. Na hizi pointi mbili zinabebana. Yaani hakuna pointi ya kuacha nyingine. Sema hapa kuna ubao jamani. Pasa si mlikuwa mnaweka ubao hapa. Tunatakaga sisi kuandika kwenye ubao. Zile pointi mbili ningeziandika pale. Na kuna pointi ya kwanza na kuna pointi ya pili. Kwa hiyo usifocus tu ya pili. Ya pili haiwezi kawa na kazi kama hujaanza kwa ya kwanza. Hivi mnaelewa vizuri? Amen. So na hii ya kwanza hii ndio inaandaa ya pili. Ina maana usipotii hii ya kwanza huwezi ukaweza hii ya pili. Ndio Mungu akaniambia hapana, fundisha leo siri ya mwili wa Kristo, ili kwamba uwabezi kuandaa kwenye pointi ya kwanza kabla hawajarukia kwenye pointi ya pili. Hebu wazia hapa, usipokuwa na amani na watu unaweza ukawa mtakatifu? No. Hapana, haiwezekani. Unaweza ukawa hapa wewe na mama nyumbani hamuelewani, lakini ukifika hapo unasema mimi ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu kweli? Uko hapa nyumbani wewe na mume wako hamuelewani, unapigana mpaka na mume wako, na unakuja hapa unaimba kwaya mtakatifu. Kwani wewe ni mtakatifu? Haleluya. Unajua haya maneno ni kwa ajili tu yenu ninyi bibi harusi, ili kwamba mjiandae vizuri kama alivyosema mchungaji kwa ajili ya unyakuo unaokuja. Haleluya. Kwa hiyo ni kama vile mtoto mdogo. Huwezi ukazaliwe na ukawa na miaka 20. Haiwezekani. Lazima uanze kwanza mwaka 0. Haleluya. Sasa unaporuka pointi ya kwanza na kuenda kwenye pointi ya pili, ni kama vile unataka uzaliwe na miaka 20, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo cha kwanza cha kutafuta, amen, ni amani na watu wote. Kama ni
mchawi uwe na amani naye. Kama ni mwizi uwe na amani naye. Kama ni mtu amekuulia mtoto uwe na amani naye. Kama ni mtu amekuangia, amekuroga, uwe na amani naye. Si ngumu hiyo. Ndio maana Biblia inasema utafute kwa bidii. Kwa hiyo hii amani na watu wote kwanza. Vipi nyumbani una amani na watu wote? Hapa tu kanisani una amani na watu wote? Sasa kama una amani na watu wote, wewe kweli ni mtakatifu? Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Amen, amen. Kwa hiyo ndio endelea kusoma mpendo. Anza tena mwanzo. Anza mwanzo. Ndio. Tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na huo utakatifu. Yes. Amen. Watoto wa baba mmesikia? Pointi ya kwanza ni kutafuta kuwa na amani na watu wote. Alafu pointi ya pili sasa ndio utakatifu. Ina maana kabla hujafikia hapa kwa pointi ya pili, lazima uanze kwanza kwenye pointi ya kwanza. Sababu ni verse ile, sio verse mbili. Bwana, hapo unaposoma si ni verse ile moja. Kuna verse mbili tofauti hapo. Ni ile moja. Hayo maneno mawili yote yako kwenye verse moja. Sasa hapa kwenye hii pointi ya kwanza ndio kuna matatizo mengi. Mpaka watu wengine wamejiwekea vizuizi. Siwezi tembea na fulani. Siwezi kula na fulani. Fulani ni mchawi. Fulani siwezi ongea naye. Mimi ni mtakatifu. Siwezi ongea na yule ambaye sio mtakatifu. Siwezi tembea na mtu fulani. Siwezi. Sasa hana amani na watu. Amen. Lakini hata hivyo anajiita yeye ni mtakatifu. Ndio maana nasemaka wacha Yesu aitwe Mungu. Mnajua yule Simoni Mfarisayo alialika Yesu. Alialika Yesu ili aje kumwaibisha. Na Yesu alijua kwamba huyu jamaa ananialika ili anidhalilishe mbele ya watu. Lakini hata hivyo nitaenda. Ndio maana wacha Yesu aitwe Mungu. Katika desturi ya Wayunani wakati ule, unapoalika watu kwenye sherehe, walikuwa wanaweka maji pale kwenye mlango. Ili kwamba si watu wanatembea kwa mguu, hakuna magari wakati ule. Wengine wanatembea kwenye minyama. Kwa hiyo mnapokuja wageni, kwanza mnafika mlangoni, mnanawa miguu kwa kuondoa ile vumbi. Alafu mnapewa mafuta mnajipaka. Ndipo sasa mnaingia kwenye sherehe. Hii ilikuwa desturi ya Wayunani wote wakati ule. Kwa hiyo kila mgeni alipoingia kwenye ukumbi wa sherehe, kwanza ananawa, anajitawaza, pili anapaka mafuta, alafu anafanya nini? Anaingia. Sasa Yesu alipokuja, kwa sababu huyu Simoni alialika Yesu ili kumdhalilisha, Yesu alipokuja hawakumpa maji ya kunawa kwenye miguu na hawakumpa mafuta. Ina maana Yesu alijua Simoni ananialika ili anidhalilishe, na Yesu akaenda. Ndio maana yule mwanamke malaya alipokuja akamnawisha Yesu miguu kwa machozi yake na akampanguza miguu kwa nywele zake. Simoni akasema moyoni, kama Yesu angejua mwanamke ni mfanya dhambi asingekubali. Amen. Yesu akamwambia, Simoni, nimefika kwako. Huku nipa maji ya kunawa, huku nipa mafuta. Na ni desturi, waliko wengine wote walipewa maji na wakapewa mafuta, lakini mimi huku nipa chochote. Ila huyo mwanamke kwa huruma zake amekuja akaninawisha miguu kwa machozi yake. Amen. Na akanipanguza kwa nywele zake na akaniletea mafuta mazuri. Amen. Kwa sababu hii, mama, dhambi zako zimesamehewa. Haleluya. Ndio nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia kuna wengine dhambi zinasamehewa kwa kumtendea Mungu mema. Hebu niulize, ule mwanamke alienda kutubu kwa nani? Hakuna. Alienda kwa nani aliyemkosea kumwambia unisamehe? Hakuna. Lakini kwa sababu tu alimtendea Yesu mema, na hapo dhambi zake zikafanya nini? Zikasamehewa.
Sasa ninachotaka uone hapa, Yesu alialikwa na mtu ambaye atamzalilisha na akaenda. Yaani alitafuta amani na yeye. Amen. Nikonyeshe fasi nyingine kuhusu hayo maji. Ndo yale maji, si mnakumbuka Yesu alipoalikwa kwenye harusi ya Kana? Mnakumbuka harusi ya Kana? Baadaye divai ikaisha. Si mnakumbuka hapo? Baadaye Maria, wale watu wale walikuwa pia wamealika Yesu. Wakaambia Maria, divai imeisha. Maria akasema, mimi niko na mtoto wangu hapa. Huyu dogo ninamjua nguvu zake. Wacha na mimi nikamfikishie taarifa. Maria akaenda kwa mtoto wake akamwambia, "Una habari? Divai imeisha." Divai imeisha, sasa mama unataka nini? Nifanye nini mimi na divai? Mimi na wewe hapa tuko waalikwa. Sasa swala la divai linatuhusu vipi? Kama imeisha si inaisha tu, twende nyumbani. Akasema, hapana bwana, divai imeisha bwana, wasikilize bwana. Akasema, hamna, mimi sitawasikiliza. Lakini kwa sababu anaheshimu mama yake, sawa, akaambia wale watu hivi, nendeni mkaangalie yalikuwa maji ya uchafu. Si maji ya watu kunawa kwenye miguu. Amen. Ndio maana unaitwa ni muujiza. Hizi zote ndio siri za kutambua mwili wa Kristo. Kila mtu katika mwili wa Kristo ana nafasi yake. Amen. Na tutaongea mengi kuhusu mwili wa Kristo. Huwezi ukawe sikio na utake kuwa kinywa. Haitawezekana. Unaleta ulemavu kwenye mwili wa Kristo. Tatizo ni kwamba kuna wengi kwenye mwili wa Kristo ambaye ni macho, lakini anataka awe masikio. Na huwezi ukawa wewe mwenyewe macho, masikio, miguu, kinywa, wewe mmoja viungo vyote. Kweli utaweza? Amen. Kwa hiyo Yesu akaambia wale watumishi hivi, nendeni vile viungo vya maji vile ambavyo vimeisha maji, vile vya kuwekea maji ya kunawa kwenye miguu, muvijaze vyote maji. Alafu mchukue yale maji mpelekee mkuu wa sherehe. Haleluya. Nafikiri kama angekuwa wewe usingepeleka hayo maji, kwa sababu unaenda kuchota maji ya uchafu ya watu kunawa kwenye miguu, endani unaaminiwa umpelekee mkuu wa sherehe. Na jiuliza, ule jamaa alipokuwa anapeleka yale maji pale barabarani aliwaza nini? Huyu mkuu wa sherehe nikimpa ya maji na akiyanywa, anaona naomba maji yao, atanipiga kofi, atanifanya nini? Lakini kwa sababu huyu mtumishi alielewa umuhimu wa mwili wa Kristo, hakuleta maswali. Akaenda akachota maji. Amen. Akaanza safari. Akaenda pamoja na yale maji, nafikiri alikuwa anayaona ni maji machafu. Akampatia mkuu, hebu onja hii. Haleluya. Ile kitendo cha mkuu kuchukua kuonja, divai nzuri sana. Amen. Nafikiri ule jamaa mwenyewe mpaka alishangaa. Unasema ni divai? Hiyo ni divai? Nilitoa maji pale. Maji ya uchafu. Wewe unasema hii ni divai nzuri, na yale maji yote yakageuka nini? Yakawa divai. Haleluya. Hebu basi twende haraka hapa. Kitu cha kwanza, huu mwili ni mwili mmoja. Hakuna miili miwili. Haleluya. Mwili wa Kristo ni mmoja. Fungua Wakolosai 12:13. Wakolosai 12:13. Aha. Ya mbili. Hebu soma hapo. Kolosai. Yes. Kolosai 2. Ndio. 13. 2:13. Nasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Amen. Amen. Haleluya. Kristo ametufanya hai pamoja na miili yetu, akiisha kutusamea makosa yote. Hilo ni jambo la kwanza. Huu mwili ambao tunaongea habari zake sio miili miwili. Na tunapokuja hapa kuwahubiri, hili jambo naomba mnielewe kwa makini.
Hatuwaiti wa Kristo ili tu waje wajae kanisani. Hapana. Lengo kubwa sio nyinyi muwe hapa. Lengo kubwa ni nje, alafu tuwaongoze mwingie katika mwili wa Kristo. Lengo kubwa ni nje hapa, mzaliwe mara ya pili, mjazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaingiaje katika mwili wa Yesu? Tunaingia katika mwili wa Yesu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hebu simama kidogo mpe. Fungua katika kitabu cha hiyo Wakolosai. Kolosien. Unasema Wakolosai ni 2. Yes. Hebu soma hiyo sura yake ya 2. Soma sura yake ya 2 na hebu rudia kwa mstari wa 13. Yasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Amen. Tulikuwa tumekufa kwa sababu ya nini? Makosa yetu. Kwa sababu ya dhambi zetu. Tulikufa wakati gani? Tulikufa pale tulipoingizwa katika dhambi kwa kuwakilishwa na baba yetu na mama yetu Hawa na baba yetu Adamu katika shamba la Edeni. Kwa hiyo ikabidi Yesu aje. Sasa huko kufa sio kufa kwa kimwili, ni kufa kwa kiroho, sababu kufa maana yake kutengana milele na Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuja akatufufua, akatufanya kuwa upya tena. Amen. Akatujaza uzima wake ndani yetu. Kwa hiyo unapokuwa na uzima wa Yesu ndani yako, maana yake wewe umezaliwa sasa na Yesu. Na hiyo ndio njia pekee ya wewe kuingia katika mwili wa Yesu. Semeni amen. Kwa hiyo lengo sio kukaa tu kwenye benchi. Lengo ni kwamba uinuke zaidi. Lengo ni kwamba uende mbali zaidi. Lengo ni kwamba uingie katika mwili wa Yesu, upate na nafasi katika mwili wa Yesu, uwe Mkristo. Sababu mtu yeyote ambaye hajaingia katika mwili wa Yesu, maana yake hajazaliwa. Na huo mwili huo ni mkubwa na ni mmoja tu. Na ukishaingia hapo lazima ujue kwenye nafasi yako ni wapi. Amen. Sababu ukishaingia ndani ya huo mwili unatambua na nafasi yako, mahali pako, hapo ndipo utatulia. Yes. Hata katika kutumikia Mungu, huwezi kutumikia Mungu kazi zote wewe mwenyewe. Una na nafasi yako katika mwili wa nani? Wa Kristo. Wewe ni nani katika mwili? Je, wewe ni sikio? Je, wewe ni jicho? Je, wewe ni mkono? Na kila kiungo katika huo mwili kina kazi. Ina maana yeyote ambaye hajaingia katika huo mwili wa Kristo, Kristo hamjui. Amen, amen. Sababu huo mwili una viungo. Hebu twende katika Wakorintho wa kwanza 12:14. Wakorintho wa kwanza 12:14. Je, mwili ni kiungo kimoja? Yes. Hapana, mwili sio kiungo kimoja. Si hivyo? Mwili una viungo tofauti. Yes. Twende Wakorintho wa kwanza 12:14. Andiko nasema, kwa maana mwili si kiungo kimoja. Eti kwa maana mwili si kiungo kimoja. Ni vingi. Lakini ni viungo vingi. Haleluya. Eti mwili ni viungo vingi, sio kiungo kimoja. Yes. Endelea. Mguu ukisema, eti mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, eti kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili. mimi sio mwili. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Je, mguu akisema sababu mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, ni kweli si wa mwili kwa sababu hiyo? Hapana. Yes. Mguu ni wa mwili hata kama akataa. Endelea ndugu. Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho. Kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili. eti mimi si wa mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo? Hapana. Endelea. Kama mwili wote ukiwa jicho, kuu wapi kusikia? Eti mwili wote ukiwa jicho, kuu wapi kusikia? Kama wote ni sikio, kama wote ni sikio, kuu wapi kunusa? Kuu wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo, kila kimoja cha mwili, kila kimoja
katika mwili, katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote visingekuwa kitu kimoja, mwili ungekuwa wapi? Ndio, endelea. Lakini sasa ndio